Nashukuru kwa rutwa mshindi wetu wa 2022. Nasema vijana wote ndio wasimame na hii. Kati ya zao tumechoka na wazee sana. Yesu. Na sasa ni atubariki tu. Acha nikubariki Yesu. Baada ya tunakaje mshindi wetu kijana. Kwa hivyo tunataka hii serikali kwa mambo. Kaje na pesa mama. Yesu. Mtu tena. Ati niwache nimefanya nini? Zunguka tu wakisema deputy president sijui ameenda hapa, deputy president ameenda pale, sijui nilikuwa sehemu gani. Kwani wanajua kazi ya deputy president ni gani? Hawajui. Wawatane na mimi. Mimi ninafanya kazi ile nimechaguliwa na Wakenya nifanye. Na hawawezi kunifundisha vile ya kufanya kazi ya deputy president. Ama ni aje? Kwani mimi nimechaguliwa kupiga chai? Hata kama ni kupika chai, si hata hiyo ni kazi? Ama ni aje? So, ile kazi mimi nimepatiwa kumsaidia Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, kazi ya kuendesha Kenya hii, hiyo ndio kazi mimi nitafanya. Tunaelewana? Sasa hii Mheshimiwa Rais hapo ngambo, mtu ambaye amewachiwa boma kujunga ni mimi. Pia hao matapeli wengine hao wagongea huko. Ama ni aje? Tunaelewana my friend? So maneno ndio hiyo. Na tunataka kuangalia kwamba Kenya hii tunaipeleka mbele na Wakenya wote tunawaweka pamoja. Watu waje tutuna kidogo kidogo. Na porojo na upuzi. Tunataka tuungane. Ile mambo ya muhimu wa Kenya wanataka kujua ni vile hawa jamaa watalisha watoto wao. Vile watu watakuwa na kazi waendeshe mambo yao mbele. Vile barabara itajengwa, siwe jijihu, iangaliwe vizuri, watoto wasomeshwe, Kenya hii iweze kwenda mbele. Na hiyo ndio kazi ambayo mimi nitashughulika nayo usiku, mchana, juu, chini, kulia, kushoto, mbele, nyuma. Kama ni aje my friend. Unaelewana? Kwa hivyo mimi sitaki kusema kuzidi.